Nani? Papa Cafe. Wengi. Hapa Milita wewe. Unaona kama nileta mbwa. Na hiyo hapa na banjala. Iko matata, iko matata. Mpaka plaster anashangala mshangala, eh? Angalia gizi kwa shangala. Iko nini? Mimi sema na mimi naona ardhi na mechi yangu hivi, nyoka ile kwa ardhi. Nyoka ile kwa ardhi. Ardhi. Kwangu mimi naona ardhi na mechi yangu hivi, nyoka. Nyumba kunjia. Mimi kwa sema na wao kwangu nje. Mawa. Nyoka yeye kwa fafu jo village yetu iko ardhi rafiki yetu. Hapana. Ardhi mzima anaweza faa vitu mdere. Mimi kwa sema na iko ardhi. Mhm. Ala bongo. Plaster kwenda kufaka kazi yako kule. Miezi tika ile nzuri. Mimi nasema na wewe iko ardhi. Ardhi. Ardhi moya iko ardhi. Eh na rezo. Ardhi pako onekana tena hapo. Inawezekana ku frame maneno yako ile mshe. Sasa. Esiko nakumbuka haki siku tulikia haka tulikala chini miti kwangu pale. Oh. Wewe? Na mimi tani. Ardhi. Mhm. Ona ndio lita sio. Ninje na baita hapa. Mimi penda. Shuka kwanza, shuka kwa. Naona mambo ile foto ongelesha mzuri sana. Normalement. Tunateseka sana. Naona tu. Corona uwe sie, crise uwe sie, kazi haiko. Mimi nataka sema. Bongee kwanza, bongee. Mimi siko naona maneno ile sawa. Ongea, ongea. Kwa ngambo yangu mimi naona maneno stress ile ifo kujitafutia. Haki ya Mungu hivi. Bo. Ingine kwa kivye. Ni mko ongea ongea, mko ongea ongea amempaka na reality ya Ferel. Njala isapitizio. Mwa sikia hiki. Kutoka manga kidogo. Ngoja basi. Sema njala tuongee kitu amana. Hii basi ku kazi haiko. Corona banafunga kazi, banafunga kanisa. Moyo mtu atumike mzuri haiko. Tufe nini juu tuishi ndani ya mwingine au tukweba mwisi? Mimi niko na projection nyingine ya kufa yangu. Mimi eziba. Eh. Mitaenda lima miezi bata. Wewe kuongea maana kulima lima. Wewe mtu mkubwa utalima tena jebu. Mimi kwenda nitakia violere. Nitalima ushati. Eh bwana, sikia kwanza kala kwanza. Tunafaa hivi. Eh? Niko na mafikiri ya mzuri. Mafikiri kani? Na nikuia. Twende ingia dawa. Eh? Nini? Dawa. Tuingie dawa. Dawa. Tutafaje? Kazi haiko, tunafanya mnaga. Tuko na teseka. Ona kula kula manga, ona manga huko nakula, manga huko nakula. Eske wewe mtu mkubwa unastahili kula ile manga? Ile bali panda kupanda na mitalima. Kisha hata bwana panda utakula, utakula manga bila kuivya. Utapenda chakula papa. Ongea kitu wa maana. Bana. Talima yangu. Mwezi ingia dawa ardhi. Mmesema na nyie. Makelele makelele nyie Mungu apapa leo tipa na maana. Dawa unasema iko na kinyume yake. Shamba wote alimaka shamba kila siku. Wote bagaya tu kulima tosha. Mwache sumbame na wae. Nimpape dawa wae. Mwenye yeye mimi alima. Yangu ile. Njoo ile. Kazi iko na haiko. Njale na kufa. Ona katalo sasa wewe unakatala kutumika na kuangalia utakuwa shege. Mzee. Ile kwa wae. Sasa nitakuwa patro sitaki mtakunishinda. Waenda mimi tenda lima papa. Aenda lima kwa shamba. Mimi nasema na wewe iko ardhi. Nyoka ile kwa ardhi. Hawa nyoka tafutia nini? Eh? Yerje tu nyoka tu kwa kuwa bado ndio ufani. Angalia tu. Angalia blaster sarudia tena. Blaster. Asha rudia. Angalia kwanza je kwanza. Ma regret master sana kama atafanya kitu mbaya. Asha rudia tena tu. Mimi sema mimi shangala njoo sana. Mimi shangala sana. Master pa serie moshe. Usha dame. Mimi mimi shangala njoo sana kuna maneno ardhi ile. Tutafanya nini basi? Habe vimi semea wewe vie. Ifo utafuta moyo moyo tu ya kuarete ardhi. Sino ardhi tamaliza baada tu village. Ardhi tutafuta si pale. Mtu mwenye tulituma tutia tumaini yetu juu yake moshe. Eh? Mafikiri yetu gisi tulikuwa batatu ona gisi tulikuwa ongozana pia sana. Na sasa ona kitu nyenye ardhi anaenda fanyizia si. Tena chef wewe sika chef asemaka kila siku ke ardhi nzeri papa kafere nyenye mko wa geri yetu wa village. Basi yeye aliona power yetu. Eh? Kitu yetu kufanya mtu yote alikuwa itika tena kwa sasa hivi. Ona kitu ardhi inaenda fanyia sisi. Selo minzeri. Tungitafuta mwayo hata mashete, hata mkuki. Tutafute naye tuue ardhi ile direct selo min. Gisi kwa mena seba tu. Huko ongea, mimi bado naona yao. Atafanya nini? Ongea mzuri. Nabafuta. Nabafuta. Mimi njo ardhi ya mwingine yetu ya matalakala. Hata zero mzima wananiua. Bunya mzima wananiua. Mungina mataratara mzio wananiua mimi. Niongee. Niongee tena. Ale, hapa nitakuonesha kama niko ardhi ya mataratara. Ale, pita huku. Dawa, dawa. Ona dawa wewe. Ona hiyo dawa. Pita huku. Yote nitasema mbona nifuata. Kama nasema kwa tambora kidomoro kwa tambora kidomoro nyego nitika. Ah, kwa tambora kidomoro. Ale, twende. Kwata mora kidomoro kwata mora kidomoro kidomoro kwata ko
Sambusa, sita baua, huku wa rafiki yangu. Ningi kwa huwa kuhua, melisha baua. Mimi njoo harifi. Unasikia?